It cannot be. Utaendesha pikipiki ukiwa mlevi. Utaanguka na utakufa. Na utawacha bibi na watoto. Utafujika mguu, utatuita harambe ya kuweka wa chuma. That is the truth. You cannot drink and ride. It cannot happen. So we are working very hard kutoa hizi pombe baya kwa market. Unfortunately, ile pombe yote baya ilitumwa hapa Mount Kenya. Yote. Ile takataka yote kasia, ile ya kuua watu, ilisukumwa hapa kwa mlima Kenya. Na jio tunangangana nayo, tunapigana, and we are succeeding. And I want to thank the leaders. I want to thank officers of the National Government Administration. I want to thank our chiefs and assistant chiefs. We are 70% successful, is still remaining 30%.